Vijana oye! Oye! Vijana oye! Oye! Media press, we welcome you for today's press. And maybe before I talk, let my organizing secretary introduce the motion. Thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Ken Babu, and we are here as young people to speak to the pertinent issues around the IEBC selection. The panel is on with the process, and we are much informed that out of the over 200 young people who applied to be commissioners in that IEBC were not shortlisted for the commissioner positions. It's so unfortunate that Kenya is a young nation with an average age of 19 years, but a critical commission such as IEBC commission that deals with the critical issues of election in this country can decide to lock out the generation, the future generation of this nation. We are so saddened that those who are selected or those who are shortlisted are of ages of 60 and above, and that's a clear indication that the selection panel did not factor in the issues of the future of this country. We cannot hand over the country to people who are not certain about being here for the next 20 years. In fact, some of them are not even sure if they live to witness that election. And therefore, we want to call upon Dr. Makanda, the chairperson of IEBC selection panel, to ensure and work with speed to ensure that he factors in the young people in that IEBC selection panel, as commissioners. We didn't ask for the chairperson because we looked at the requirements of the chairperson and somehow we were locked out. But that does not mean that we don't have young people amongst the applicants who are qualified to be commissioners in that IEBC. So we want to once again advise Dr. Makanda and his colleagues in the selection panel to do addendum to that shortlisting and incorporate the young people who applied, at least 4 of them, for that interviews that is going on. Thank you so much. Vijana oye! Oye! Vijana oye! Oye! So, sisi tuko hapa leo kuongelea kuhusu hiyo panel ya select IEBC commissioners. Na vile tunaona maneno inaendelea, mambo ni yale yale. Wale ambao tuliambiwa walikuwa kwa mkutano wa kuanzisha Kenya na bado wanaendeleza Kenya na bado ndio wanakandamiza Kenya, tunaona ni wale wale ndio bado wamekuwa selected, kwa hiyo ambao wamekuwa shortlisted. Sababu tunaona watu wengine hata ni kama hivi karibuni watafika ile age group ambayo ukifika wewe unafaa uende retire. Ukiangalia mtu kama Charles Nyachai, huyo mtu alikuwa kwa mambo ya kupanga uchaguzi sijui 2007. Bado saizi yeye amepanga uchaguzi ya karibu president wa 3. Bado saizi tena ako hapa kwa hiyo kupanga leo. So sisi tunasema namna hii. Tafadhali mwenyekiti, lazima tutambue vijana, kwa sababu hatuwezi kuishi kwa serikali ama kwa nchi ya handshake. What the handshake life ndio ni kama inaendesha maisha ya Wakenya hapa hivi. Ukienda ukienda upande wa ministry, ukienda upande wa IEBC, ukienda upande wa any government, anything concerning election, ni kama tuko katika nchi ya handshake. Na pia hii IEBC tunaona ni kama handshake inaenda kufanyika huko, kwa sababu kama huyu jamaa Charles Nyachai alikuwa PA, kama mgombea mwenye anataka kugombea urais ambaye anaitwa Matiang'i. Matiang'i alikuwa PA wa Nyachai. Na sasa tunaona huyo Nyachai mtoto wake ndio anataka kwenda kusimamia IEBC. Hiyo inamaanisha nini? Kwani hatuna vijana hii nchi? Tuko na vijana hii nchi, na tutaki IEBC ya handshake, hatutaki IEBC ya dynasty, hatutaki IEBC ambayo inakuja haijui kuna kitu mchipuko ambao unaitwa Gen Z, haijui alpha, haijui vijana wadogo. Tafadhali sisi tunasema bwana chairman, ikifika na wakati wa kuselect, you have to consider youth. Kama utafanya namna hiyo, na tumejua na tumeleta memorandum huko zetu za vijana, tumesema kwa hizo memorandum, tafadhali hawa watu ambao tumetaja kwa hizo memorandum, mnajua kuna scandal fulani na fulani, ni lazima muangalie hizo memorandum ndio mfanye nini, mselect hawa watu ambao wataendeza uchaguzi wa 2027. Kama si hivyo,
hamta consider hiyo, basi tutakuja huko Mande na tutakuwa na nyinyi mkiangalia makaratasi. Kama mtakataa kuangalia hizo memorandum ambayo tumejiweka hapo, tumetaja maneno ya corruption na utepetevu wa maisha katika hii nchi, tutakuwa pale na mtachagua wale watu ambao wa dynasty ama watu wa handshake. Mtachagua watu ambao Wakenya wanataka, na Kenya ya leo ambayo tunaambiwa hapa na mmoja wetu ni Kenya ya vijana. Ama namna gani vijana wenzangu? Si Kenya inafaa ifuate hiyo mkondo? Yes. Okay, asante sana. Wacha bwana president aongee kidogo. Maybe before president one lady can speak. Okay, to the fourth estate, thank you so much. First and foremost, as my colleagues have put it, very straight and clear, that we have a young nation. The young people must be included in the decision-making tables. The young people must be included in this election that is going to come in 2027. We are the determinant in this election that is coming in 2027. So our election must be watched over by the young people. Young people will be involved in this election in three phases. There are those who will be elected. There are those who will be vying for these positions. And then there are those who must be at the Commission's office to oversee our elections. Thank you. Thank you. Maybe a lady here can speak on the... Vijana power. Power. Vijana power. Power. Vijana viva. Viva. Yeah, we are gathered today. We are so disappointed on the appointment. We need the youth inclusion, and the youths are supposed to be included in these spaces. They are supposed to be there so that they can oversee the elections, as my previous colleagues have said, and we call upon their inclusion in this appointment of the IBC. Vijana ria. Ria. Vijana power. Power. Thank you. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Sisi tunataka kuambia hivi bwana rais. Wakati ambayo vijana walienda katika street in the last year katika finance bill, bwana president, you came out very clear and you said that you are ready to work with the young people. But for the last 6 months since we were on street, wewe umekuwa ukichagua wazee, na kwa sababu ambayo umeshikana na former prime minister ambaye ni party leader ODM ambaye tunampenda, haujataka kusikia maoni yote ya vijana. Na sisi tunasema hivi, tumeona media tofauti na wazee tofauti wakipigia bwana Charles Nyachae wakimpigia wakisema yeye ndiye anafaa kuwa chairman wa IBC. Bwana president, nakuambia hivi, kwa hiyo katika selection panel ambayo inafanyika pale, ambayo iko pale Council, ambayo interview inaanza Monday, bwana chairman, sisi tunasema kama vijana tutatoka nje. Ukweli ama si ukweli? Tunasema kama kwa hiyo shortlisting hauta consider vijana ambayo wameapply, bwana rais, sisi jua sasa hii finance bill ya 2025 ndio itakuwa mbaya. Ukweli ama si ukweli? Na tunasema hivi bwana rais, sisi hatuna shida na chochote. Tunataka hata for the first time, hata kuweka mama sisi hatuna shida, ni kuweka kijana hatuna shida. Lakini mambo ya kutuambia bwana Charles Nyachae ambaye tulianza kumsikia before nizaliwe, mama yangu akiwa kijana, tena sasa hivi mimi nimekuwa naenda kuwa mzee, bado tunasikia Charles Nyachae tumekataa. Ukweli ama si ukweli? Maybe any question the organizing secretary to answer? Okay. Swali. Naitwa Ode Francis kutoka Citizen. Ode Francis. Mmekashifu zaidi selection. Hivi mko na a preferred candidate ambaye mnaona ni kijana na amewachwa nje? Jina lipo? Ode Francis, asante sana ndugu yangu. Jinsi nilivyosema nikianza, we had over 200 applicants, young people who applied. Unfortunately, none of them was shortlisted. And that's why we called upon the selection panel led by Dr. Makanda to reconsider including those young people in that list. I said as I started, I said that we had over 200 young applicants for that for the commissioners. Unfortunately, they were not shortlisted, and that's why we are calling upon Dr. Makanda and the entire panel to factor in the face of young people in that listing before the interview starts. And my colleague said here that the youth are going to participate in these 2027 elections in 3 folds. Number 1, as voters, we shall come out and vote. Number 2, as candidates as well, we shall contest. But most importantly, we must be there to oversee the process. We must be there to protect the voting. And therefore, we must be part of the referees. And we are telling Makanda to work with speed.
and ensure that the youth are included in that shortlisting. Yes. Any other swali? Your opinion on cabinet reshuffle? I think that's a critical one as well. We'll talk about it. But the president, like my colleague said, the president must understand that this country has a lot of issues, and reshuffling and bringing on more members in the cabinet is not a priority. We cannot have, a PS more than 7 new state departments in a situation where young people cannot fend for themselves, education is failing, health is failing, high cost of living, high taxation, and the president wants to tell us that the priority that he has is to incorporate more 7 state departments. That is a slap in the faces of young people. And we want to tell him that we don't receive it positively, and putting faces that of political failures. People like Susan Nakumincha, who could not perform in the ministry they were assigned. That is a slap in the face of young people, and we want to tell the president that these are not priorities. He must sit down and reconsider priorities of this country.